How much of a big deal was it to win a Groove Award? It was a big deal back then. Yeah, it was a big deal. Very, unaishindia hapo. Hapo nje wewe ni president, boss. All deals. Bookings. It's done. Deals. Yani unaanza kubukiwa hapo kwa mlango. Wow. Yes. That's how crazy. That's how big Groove was, bro. Yeah, and that is why wasi walikuwa anachezea na game chafu hapo. Okay. Mpaka nika blacklistiwa huko. Ulibaniwa, yeah. Ulibaniwa. Walisema naimba secular. Lakini hawakudanganya sana. Mm. But I mean sikuwa na expect wa kuban lakini hawakudanganya sana. Kidogo. No, nilikuwa naimba gospel. Hapa hizo zilikuwa shout out to Jesus. Shout out to Jesus. One thing lazima mtakubaliana na mimi. Hiyo time I was young. Yeah. Mimi nilikuwa na praise God kama msem young. Amkwa mnani amni expect your time ati niende nipige kanzu sijui nafika hapa kwa tumbo ni vai sijui aje Reebok sijui ziko aje koti kubwa alafu niende nianze shangwe. No. Call a spade a spade. Kwa tumbo ni. I'm still stuck there. It's in crop top. La waseme shangwe. Hallelujah. You know? Explain to me kasi hiyo just day onesha. I think walikuwa nataka nikuwe nafanya hivi. But mimi nilikuwa ule poze young poze wa vigelege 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 vigelegele. Hey! Na wako wanataka hiyo. Lakini walikuwa naguza tu hiyo show iko nini song kwa show hivi. Inaenda. Crowd yote. Hiyo type ya vigelegele ilikuwa kama gengetoni ya sai. Venye tu inapigwa vita. Yeah. Nilitandikwa na huko. Yeah. But I still made it. At that age, all that fame, money, madame as usual. And then umekuwa big hivyo. Ulikuwa na msela kwa na kuguide, like holding your hand, ama ulikuwa figuring things out. Hey bro, mimi nilikuwa jihold. Damn. Yeah. Anijuu, okay. Nikiwa mjinga nilikuwa nasikiza wasee kidogo nini. Yeah. Niko na wasee mtu anakupatia advice but si genuine. It's not in your best interest. Yes. Ni yeye anajisaidia. Yes. So nikasema tu kuanzia leo nitakuwa najisikiza, nitakuwa nafanya vitu kivyangu. Yes. Mm. Kuna ni kweli ulikuwa na simu mbili yako personal na nyingine ya manager. Ah hapana. Mama atakipiga wewe unashika kama manager na sababu nyingine. Kwanza kan mimic people. Hapana. Hapana. That's not true. But hiyo ni idea. Hiyo ni idea. I'll let him know he's busy now. Hiyo ni idea. Hiyo ni kali. But so that never happened. No. Now when you watch it you'll understand.